Asante sana Mheshimiwa Arati, Gavana. The People's President, Raila Amolo Odinga. Makamu wa Raila Amolo Odinga, His Excellency Martha Karua. Na kiongozi wetu, Kalonzo Musyoka. All protocols observed. Mimi nimefurahia sana kuja hapa Kisii. Wakisimpo. Wakisimpo. Kulikuwa mtu mmoja hapa Kisii nilikuwa naye na heshima kubwa sana. Lakini kama kuna mama alizaa kijana ambaye haina ana adabu ni yule alizaa Ongwae. Kweli ama si kweli? Wakati mmemchagua Ongwae kama gavana bila Raila Amolo Odinga, kuna mtu alijua Ongwae hapa Kisii? Kuna mtu alijua Ongwae hapa Kisii? Lakini nimefurahia sana Kisii leo kwa sababu najua Ongwae amejificha mahali. Hata Ruto hawezi kujua mahali amejificha. Jambo langu la pili, unajua Waziri Matiang'i alikuwa anafanya kazi muhimu sana. Na mimi najiweka pamoja na wale wazalendo wengine wa mawakili ambao wamesema kwamba kama wamemshika Matiang'i, sisi pia tutakuwa kule kotini na Kalonzo Musyoka na Martha Karua. Lakini kama nyinyi ni wakaisi wa jasiri kama Nyona, kama Abuya, mimi nataka Ruto akija hapa kabla kuongea. Ama mnamuogopa? Mnamuogopa? Wangapi waogopi nione? Mwambie Ruto leseni ya kuongea hapa Kisii ni kuachana na Matiang'i. Mtamuliza hiyo swali? Wangapi watamuliza hiyo swali? Jambo langu la tatu, tunataka msiwe na hofu. Msiwe na hofu. Jana unaona wakina Ruto na makasisi wanaenda kwa prayers. Don't test the Lord. Usimjaribie Mwenyezi Mungu. Pengine mvua ingekuja, lakini hao ndio maharibu. Hao ndio maharibu. Mungu hawezi kusikiza wale ambao anatesa watu wake. Sasa maombi itakuwa ni ya baba na wale makasisi kama yule ya All Saints Cathedral ambaye amesimamia ukweli. Kwa hivyo mimi jambo langu muhimu tu ni kusema hivi. A people united can never be defeated. A people united can never be defeated. Hii msafara ambao Raila Amolo Odinga na wazalendo wameanza ya Moi, it took 1 year. Wakati wakina Jaramogi Odinga na Muliro wamejitokeza, na hata Raila alikuwa pale na Martha Karua na wengine, hii ya Ruto itachukua 2 years, less than 2 years. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Hebu wangapi wamekubali tunakwenda huko State House, nione kwa mkono. Naomba tuwe pamoja, tushirikiane pamoja na ndugu yangu Arati huyu akiwa mbele. Wakati kuna mkutano Nairobi, muache Arati aje Nairobi huko ndio tukimbize watu vizuri. Asanteni sana, asanteni sana.